yote ambaye alijeruhiwa na ameorodhesha tu baadhi ya shule ambazo zimeathiriwa na mikasa ya moto. Tutakuwa tukikuletea taarifa hiyo mwendo wa saa moja. Shule ya msingi ya Kanjeru kutoka kaunti ya Kiambu imekuwa miongoni mwa shule ambazo zimenufaika na mradi wa lishe shuleni kutoka kwa shirika la ECC almaarufu Every Child Counts. Mradi huu wa lishe shuleni unawafaidi wanafunzi zaidi ya 650 kutoka kwa jamii zisizojiweza kote nchini. Mbali na lishe, pia shirika la ECC limelipa kipaumbele swala la ujenzi wa mabweni na vyoo haswa ili kuwanufaisha wanafunzi haswa wa kike. He decided to come in and help build a modern kitchen in each of these schools to have energy efficient GECOs that also help with the cooking process. So we have seen that the health related illnesses, absenteeism, all of these things have dropped dramatically in the schools where we have not only come in to help feed but also built a kitchen and built a toilet. A girl child's health and a woman's health is of utmost importance in any society. And we were shocked to learn initially that a girl child, many of the children missed a week of school in a month during their menstrual period because they couldn't come to school and there wasn't a toilet block that was supporting, that was allowing them to change and come back to the classroom. That was one of the biggest reasons also that we were motivated to build toilet blocks. Wakulima walioko karibu na miradi mitatu ya madaraja yanayojengwa kwenye mito ya Mikuyoni na kwa Kaluko, barabara ya kutoka Chambeke.